tutapata maendeleo kwa sababu maendeleo inafanywa budget ambayo inatengeneza maendeleo hapa Kenya inatengenezwa ndani ya bunge. Haitengenezi state house. Wako kila county ya hapa Nyanza kuna mtu anatuwakilisha ndani ya budget. Na hapo ndio watu wanagawa pesa ya maendeleo. Huko Kisumu tuko na mwakilishi ndani ya bunge. Mimi niliweka hawa kama whip. Tuko na huko Siaya tuko na mtu Alego Usonga MP Tandi. Kisumu tuko na Ruth. Hapa Homa Bay tuko na wawili nafikiri. Mama Milio Diambo ndi peke yake. Na hapa Migori tuko na Masara hako kwa hiyo budget committee. Sisi tutatafuta budget committee ndani ya, I mean maendeleo ndani ya bunge. Kuna haja ya kwenda kutembelea Ruto ili upate maendeleo. Maendeleo gani yiko nae? Na maendeleo iko kwa county na iko kwa bunge kwa pitia budget. Wale wabunge ambaye mimi nataka kuhakikishia nyinyi, wale wabunge wenzetu ambaye wanatoka ngambo hiyo walikuwa kwa budget committee bunge ambaye ilikwisha. Ile maendeleo walifanya ile ilipita hawatafanya mwaka hii kwa sababu tuliongoa hawa kama meno wakati tumeona wanatembea hivi hivi. Niliambia huwezi kuwa kwa budget committee, muende nyumbani. Jambo la mwisho, sisi kama viongozi hapa Migori tunataka tufanye pamoja. Hatutaki kelele. Tutafanya pamoja tukiwa na governor, senator, woman rep na wabunge yote. Kila mtu hapa anajua kazi yake. Wakati tulifanya application ya kuchaguliwa, kila mtu alijua anataka kazi gani. Mimi nilijua nataka kazi ya zona east. Tumeelewana? MCA anajua kazi yake. Mbunge anajua kazi yake. Governor anajua kazi yake. So tutafanya pamoja. Lakini kuna wengine ambaye sasa wanataka kuleta mfurutano ndani ya viongozi ili yeye aonekane yako karibu na mbunge ama wako karibu na governor. Hiyo tuliona kwa serikali ya Obado, tutakulima kama miwa ambaye hajaiva. Utaona hapa town. Hapana lete zizi uporojo hapa town. Kila mtu lazima afanye kazi ya na kila mtu aheshimike kwa kazi ya. Lazima tuheshimu governor kama kiongozi yetu, yeye ndio governor yetu. Na hapa tusidanganyane, hakuna mtu amepigania uchula yako kushinda bibi. Iko. Hebu inua mkono juu niona kama mtu iko. Mimi nilipigana na Obado kama na bibi. Tukila usiku na mchana hapa town. Hapa town haiko inapitika tukiwa na uchilo. Si namna hiyo? Sasa kama mtu anataka kusimama governor, mimi natangaza hapa kwa sababu mimi ndio mkubwa ya ODM ndani ya hii county. Vacancy ya governor ni 2032. 2027 hakuna vacancy.